Leo mapema baada ya kuapishwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alifanikiwa kumfariji mjane aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Magufuli, ambapo aliweza kumtembelea nyumbani kwake jijini Dar es Salaam. Kwa taarifa zote usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Celeb Africa TV. Mimi naitwa Maria Miraji.